Kwa majina naitwa Harrison Lemeguran, mimi ni kiongozi. Nataka ni weze kujadili tu kwa sababu ya national sports. Naona katika sport yetu ya Kenya, nafikiri iko chini sana. Especially ile game ambayo tunaona. Unapoona saizi, hii uwanja yote hakuna wananchi hawajaingia. Na ni kwa sababu ya attitude. Wananchi hawana hiyo, hawajapata hiyo attitude ya mpira. Like in other countries, because if you see now what is taking place in other countries, like the UK, Premier League. Like Premier League, watu wanajaa uwanja. But as in Kenya, unaona kwamba wananchi wako na attitude kidogo. Because inafaa uongozi ya Kenya, that is the Minister of Sports, at least wao wakiingia katika uwanja na kuweka kabisa resources katika sports ili tuweze kuinua. Because at least tungeona viongozi wamejaa hapa hii podium yote. Wangejaa ili waweze kufuta wananchi na kuona umuhimu wa mpira sports. But you can see all this field. Kuna mtu wako. Stadium. Na hii ni timu kubwa kubwa kwa Kenya ambao wanacheza. So you can imagine. Asante.